Watu mnadhaniaje jua kali hapa msanii wa genge msanii wa mtaani au sio Kali Records kama kawaida kwa hilo juu ndio label tulianzisha kama bado tuko Kali na sasa pia tume venture out kwa biashara zingine kama ngoma na ngoma yani basically iko hapa tu kusaidia wasanii yani ku maximize on their potential. Ngoma, okay, ngoma basically tunashughulikia ma artists ku monetize accounts zao za YouTube. Tunaonesha vile ku set up account na kuweka ma video. Kubwa ni kabila gani? Mungu mkubwa unafuata dini gani? Wewe ni mwanaume kwa unafuga nywele hivyo. Siri gani natumia kukwenda hivyo? Maswali kibao. Ngoma ina help ku protect job yao. Unaona ku protect content yao. Basically ukipartner na ngoma content yako haitatumika anywhere in the world. Content yako inakuwa protected. Hakuna mtu wote anaweza upload kwa account yake all over the world. Ngoma pia tuna deal na Skiza. Na Skiza basically wasio analeta mangoma zao hapa zinageuza zinakuwa na Skiza tunes through hiyo. Wasio ana market hizo mangoma na wanamekichapa. Basically tu tuna show ma artist besides kutengeneza chapa na performances pia kuna dough unaweza make nikaa tu revenue streams tofauti so hata zingine kama una show unaweza relax tu ganja inaingia paswa ki stream content yako kuna ma artist kadhaa okay nitawa categorize unaona kuna artist kadhaa wa mugidhi wanavuma sana. Alafu kuna artist wa gospel pia views zao ziko juu. Pia kuna hiyo squad ya watu wa secular. Alafu sasa kuna mavijana wanafanya gengeton. Inaitwa gengeton siku hizi au kina epic. Hiyo squad yao in 2 days wamefikisha 500,000 views. Yaani clean bila mchezo. Alafu sasa tukitoka nje Wasafi, Uganda huko kina Chameleon nani. Pia kuna artist pia Rwanda pia kadhaa. Kitu international si haiko Kenya tu peke yake. Hata kuna watu, jo kuna watu. Kuna watu nadhani hata mpaka kuna watu wa Saudi Arabia. Besides ku perform uza get do yako from royalties alafu uza get do yako kutoka kwa YouTube video yako ki blow up uza pia chapa kutoka kwa Skiza yani hizi tu ni ma streams tofauti za kumekichapa. What happens ni sasa ile revenue inakuja sasa kuna hiyo share sasa kama mtu kama wewe sio ukikuja ukianza kumekichapa utabaki na from 100% ya hiyo do uta get 70% alafu kampuni chukua 30. Unafilaje kukua jua kale? Artist wote unakaribishwa hapa ku sign up ni free as long as content ni yako so all of us tu wote wana generate content na ni any content si muziki peke yake kama ni mtu kupika kama wewe ni mtu wa beauty kama wewe ni mtu wa wewe ni actor mna act unajua una make gima progi labda za wildlife ama nini as long as tu una generate content unakaribishwa hapa niko hapo kwa platform una make ganzi yako as long as content ni yako. As long as content ni yako.
nizapenda tu kuambia wasanii, yani biashara mziki ni biashara, vile tu tumesema ni biashara, itreat kama biashara, iheshimu na hiyo itakuheshimu. Maclub zote zile zina play mangoma, big up maredio, magazeti, endeleeni kusupport. Business Insider pia hapa, endeleeni kusupport, au sio? Moral. Yeah. Hii ni nyingine moto sana.